as soon as ikipitishwa, it take effect immediately. Mm-hmm. Kwa hivyo naambia kila mtu ambaye anasikiza, muhimize mbunge wako. Kwa hivyo yule ambaye tayari amefutwa kazi, atarudishwa kazi, ama unamaanisha nini? Hebu fafanua hapo kidogo. Anaweza rudishwa kwa sababu kama hiyo hazina tayari iko, leo rais ametangaza bilioni 10. Hazina hiyo ikiwa tayari, wafanyabiashara wanaweza kusema katika na itakuwa devolved katika kila account katika hizo banks, aenda aseme ona, hii ndio ilikuwa cash flow yangu, ndio hii bank account yangu, nimefuta watu wanne, nisaidie kuwarudisha. So muhimize wabunge wenu na maseneta wenu wapitishe hii sheria haraka sana. Mimi niko tayari, nimeshatengeneza sheria na sheria ya kamati ya bunge ya ad hoc ya corona tumeshatengeneza. By next Tuesday tunaimaliza katika Senate, iende National Assembly waipitishe kama tunapenda wananchi wetu. Ni njia gani igidi tunafanya? Mimi niko na wananchi milioni 4 Nairobi. Lazima niwalinde. Siwezi kaa nyumbani mimi nijitunge na watoto wangu peke yangu. Lazima nilinde wananchi wangu wa Nairobi na wabunge wengine walinde watu wao. So muhimizo wa bunge waipitishe haraka. Some laws can act, wanasema kwa kimombo, retroactively. Tuseme tangu janga ilipoanza. Tumefuta watu wangapi? Oh, kwa hivyo ni kama inaweza kuwa backdated. It can be backdated, lakini ya rakibu, kwa sababu watajui janga itachukua muda upi. Hela ambazo hii niko nayo, ukaangalia budget, unapata mabilioni zimewekwa kwa mabarabara, sijui mengine makubwa makubwa kwa sasa. Lazima tubadilishe, tuseme instead of kuweka vitu kwa hii project kubwa, kwanza linda wananchi. Kenya inasimama na wananchi. Serikali yote, the first duty is to protect watu ambao ni wananchi wa nchi.